my Sara, Mulache Ezekiel. Nikipindi ingine angumu sana ambapo watu wana experience sana. Kipindi ya machozi. Ajali baada ya ajali, vifo baada ya vifo. Hiyo ndio imekuwa taarifa yetu siku hizi tukiamuka. Wakati wa kuja Nairobi Kasarani ni wakati mwafaka ya wewe kuongoza nchi katika maombi maalum, maombi ya kuokoa taifa hii katika mambo ya ajali. Ajali ambazo hazina kinga. Tunasema due to reckless poor driving, lakini yezi kwa hivyo. Kwani itakuwa inafanyika all over the nation tu, kila siku ni ajali kuhusu magari nini nini. Kuna dudu inakula nyingine. Na kwa sababu ni wakati mwafaka ambapo nafanya maombi hapa Kasarani. Simama na sisi. Eka barabara yetu kwa maombi. Eka madereva zetu kwa maombi. Kwa ajili yenye tunawapoteza kwa jamii, watu wa maana, madada zetu, marafiki, akina mama, akina baba, watoto. Poor innocent people that are dying because of we don't know. Aka dudu kanya kananyonya watu kwa barabara kila siku mchungaji. Tunakuomba ombea inji yetu. Tunakuomba ombea viomba ambavyo watu wanasafiri. Si rahisi. Si rahisi. Na ni jambo la uchungu kusikia kila siku watu wanakufa. Kila wiki watu wanakufa. Kila mwezi watu wanakufa. Na wakufi mtu mmoja, unasikia tu watu kumi, watu tano, watu kumi, watu tano. Pastor, Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel, Mama Sara. Wache maombi yenye nakuja Kasarani kwa maombi ya kufungua barabara zetu. Mimi naomba tu kwa unyenyekevu, tenga kitengo ya kuombea hizi barabara zetu. Tenga kitengo ya kuombea madereva wetu. Wanasema ni reckless, lakini si reckless. Tukemei dudu yenye danyonya watu. Pastor, Pastor, Mama Sara, Mama Sara nakuaminia kwa kuomba jameni. Na mapasta wengine popote mliko, na wakati mwafaka wa kuungana na kuombea nchi yetu kwa maombi. Mambo vile inaenda si mzuri. Tuweke Mungu mbele na mtusimame kwa maombi. Tupatane Kasarani tarehe 18.